Insha Allah, Qur'ani ni kitabu cha Allah jalla jalaluhu jalla sha'nu. Qur'ani imeshuka juu ya kichwa cha bwana wetu mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ameifunza Qur'ani kwetu. Qur'ani na mambo mengi sana katika yaliyomo ndani ya Qur'ani. Lakini miongoni mwa mambo yote hayo au kila unachokiona kilichomo ndani ya hiyo Qur'ani, main point yake ni sisi kuwa wacha Mungu. Kila unachokiona kitovu chake au msingi wa iko unachokiona ni sisi kwenda kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Narejesha maneno haya, ukiona watu wanashindana mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, basi wala si vizuri mtu akafikiri wale watu wanashindana alimradi miongoni mwa wale mshindi apate gari au pesa. Mashindano yao yanaonekana kwa macho ya kawaida kwamba wanashindania TV au pesa, lakini kwa macho ya moyoni mashindano ya hao wanaoshindana, wanashindana kwenye kuelekea kwenye ucha Mungu. Itakuwa aghlabu kama mshindanaji anashindana kuhifadhi msahafu mzima alafu anashindana ili apate gari, itakuwa msiba. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na ndo maana natoa mfano mmoja hai, huenda pakawa na washindanaji wawili, mmoja anatoka huko anakotoka, anasoma Qur'ani, watu wote mkacheka, Qur'ani yake ovyo ovyo, katoka vijijini, ndivyo alivyofundishwa, mpaka wasla huyu bwana bora amalize tondoke. Ghafla mnamwita mtu wenu wa mjini anasoma Qur'ani vizuri. Walaqad arsalna ila Thamud akhahum salihan an ibudullah fa idha hum fariqan yakhtasimun. Wote mkafurahia, mkampa ushindi ule, kashinda ule. Lakini mshindi ule anaweza kuwa mshindi wa duniani, yule mliosema amalize aondoke, bismillahirrahmanirrahim, mlikuwa mnaomba Mungu mbona aondoke, yule akawa mshindi wa mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema la ilaha illallah, huyu kashinda duniani kwa nyinyi mmemwona kwa macho ya kawaida na kaja ili ashindane. Yule kaja kushindana kwa sababu ya kumtafuta Allah. Sema la ilaha illallah.
Sasa Qur'ani ndivyo ilivyo, tunasema Qur'ani mkusanyiko wake na mafanikio yake makubwa ya wasikilizaji, wasomaji wa Qur'ani hii tunaoisikia ni watu kuwa wacha Mungu. Bakhti mzuri baina yetu sisi bin Adam na majini. Ukirejea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, inaonesha majini wanaelewa zaidi Qur'ani kuliko sisi. Sisi wagumu kabisa kuliko majini. Nasema msingi, nasafisha njia ili tuingie tuendako. Tuseme insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutafika kwa urahisi. Tuseme insha Allah, nasafisha njia kidogo. Msingi unaonesha majini wenda wanajua zaidi Qur'ani kuliko sisi. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadharuhu qalu ansitu falamma qudhiya wallahu ila qaumihim munzirin. Mungu anamwambia mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulipoleta kundi la majini kwako likawa linaisikiliza Qur'an ya Allah. Qur'an inasoma bwana mtume Muhammadin, wamekaa majini kwa utulivu wakasikiliza. Lakini badala ya kumaliza kwako Qur'ani, majini wakawarejea jamaa zao, wakawa wanawaonya kwa hiyo Qur'ani waliyosikia kwa mtume Muhammad. Kwanza wenyewe walipofika pale walitahadharishana. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadharuhu qalu ansitu. Walipohudhuria pale mahala panaposoma Qur'ani ya la ilaha illa Allah, majini walihamasishana kwanza, nyamazeni, tunyamaze. Falamma qudhiya wallahu ila qaumihim mundhirin, ilipokuja sadaqallahu alazim, Qur'ani imekwisha, majini wakarudi kwa kutumia ile Qur'ani waliyosikia kwa mtume Muhammadin, wakenda kuwakemea jamaa zao kuhusiana na ile Qur'ani. Ya qaumana, enyi watu zetu nyie, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddikan lima baina yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariq mustaqim. Enyi watu zetu, sisi tumesikia kitabu cha la ilaha illa Allah kilichoshushwa baada ya Musa alayhi salam, tumesikia kitabu chenye kuswadi kisha yaliyoko baina yake, yaliyotangulia zamani za Musa. Yahdi ila al-haqqi, kitabu cha Qur'ani tulichokisikia kinaongoza kuelekea kwenye njia ya haki. Wa ila tariqin mustaqim, na kwenye njia iliyonyoka ya la ilaha illallah. Lakini majini walisikia Qur'ani wakakaa kimya, wakaisoma, alafu wakaenda kuwanasihi wenzao kwa kutumia Qur'ani. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum. Majini wamesikia Qur'ani kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamerudi kwa wenzao, miongoni mwa maneno walioambia wenzao, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu zetu sikilizeni wito wa Allah. Qur'ani tumesikia huko sisi, sema la ilaha illa Allah, sikilizeni wito wa Mwenyezi Mungu. Yaghfir lakum min dhunubikum, Mungu atakusameheni dhambi zenu. Wayujirkum min adhabin alim, Allah atakutoeni kwenye adhabu kali. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii ni sifa ya kusikiliza Qur'ani. Tunatakiwa sote tuwe na tabia hiyo, ambayo mimi naiona kwa majini inakuwa bora kuliko sisi binadamu. Tuseme la ilaha illa Allah. Sitaweza kusikiliza Qur'ani hapa ikawa ndo kama mtu asa amalizi afanye haraka. Sema la ilaha illa Allah. Darasa hili nasafisha kwamba mwezi huu mtukufu tujifunze kutoka kwenye Qur'ani. Mtu mmoja ninahadithia miaka hiyo ya zamani, babu yangu, pwani hii ya Dar es Salaam yote, pwani yote mpaka pwani hii hapo ya Kilwa, pwani ya Rufiji,
Zamani kulikuwa na mikoko, miti inaitwa mikoko. Watu wanakata sana mikoko zamani. Anavyomaanisha kwamba binadamu tunaweza kuielewa Qur'ani alafu ndo tukawa sisi maadui, hata haja nayo hatuna, na badala ya kuitengenezea mazingira ya kuifuata basi ndo tukawa sisi watu wa kwanza kuiharibu. Sema la ilaha illallah. Akanambia kuna kisiwa fulani, na kiweka kwenye mabano. Kuna Mwarabu mmoja, wazee wa zamani mliopo hapa mtakuwa mnamjua, Mwisraeli huyo, akitwa Izekawe. Nafikiri mzee kasikisa, na mwingine alikuwa anakaa Kinondoni, ndugu wao, baba moja mmoja aitwa Anagawe. Hao ndio walikuwa ndo wataalamu wa kukusanya mikoko hii Afrika Mashariki yote wanapeleka Arabuni. Kwa hiyo miongoni mwa makazi ya huyo Mwarabu alikuwa Rufiji. Sasa ile nchi ya kisiwa ilikuwa maarufu sana kufika wasomi. Kuna wazee wawili walikuwa wanagombana pale, mashehe wakubwa wamesoma Qur'ani vizuri, lakini wao ndio wanagombana, haongei. Mmoja anasoma tajwidi, mwingine mtu wa Qur'ani. Akatajia majina, lakini mimi niyabadilishe kidogo. Niseme mmoja labda alikuwa anaitwa Jongo, mwingine anaitwa Matimbwa. Siataji majina alionitajia. Tuseme la ilaha illallah. Haongei, lakini tazama Qur'ani ilivyokuwa wanavyoichukulia, sivyo ndivyo? Akanambia sasa kutokana na hali mazingira, pwani ile ilikuwa zina paki jahazi 400 500 zinasubiri mikoko. Kwa hiyo kuja masomi kutoka Arabuni pia kaiyo ilikuwa kitu cha kawaida. Siku hiyo yule bwana Matimbo yuko ndani, yeye mwana wa chuoni wa kifikhi mkubwa, na huyu bwana Jongo msomaji wa tajwidi mzuri. Hasa bwana Matimbo akakaa nje namna hii, amekaa na tunafuta uradi. Akaingia bwana Jongo, hakumuona kwa sababu bwana Matimbo macho yake alikuwa kipofu. Adui yake awasalimiane. Yule bwana akaanza kusoma Qur'ani ndani. Bismillahirrahmanirrahim. Yule bwana Matimbo akasema Allah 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 Allah. Ajui kama ndo adui yake anayesoma ndani. Na angejua asingefanya Allah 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 Allah. Huyu Mwarabu katokea wapi? Jazi itatoka Yemen sijui. Imeshusha Waarabu, yule maadui yake anafikiri Mwarabu. Kumbe Jongo. Yule bwana akisoma, akila akisoma Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Yule bwana anajua kwa sababu Mwarabu, akawa anamuongelesha Kiarabu. Tanafas wahda kaliyamu ya shekhi. Anampa moyo. Akaja kijana wake akambia, anaitwa Torha, kijana wake akambia Torha, tulia hivyo hivyo. Kuna msomi ndani kaingia, itakuwa huyu katoka Arabuni huyu, Arabu ya mbali huyu. Yule bwana akisoma Ar-Rahman allama al-Qur'an. Wala wanafurahia, kweli huyu msomi huyu katoka mbali. Wameshangilia. Yule bwana akasoma mpaka ikafikia wanalia sasa bwana. Alipomaliza yule bwana, Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Sadaqallahu al-'azim. Mtu na mwanafunzi wake kwa utamu wa ile Qur'ani wakawa wanalia pale nje. Anamuuliza yule mwanafunzi wake, kamwangalia Mwarabu wapi? Leo kuna jazi mpya zimekuja, kwa maana kuchukua ile mikoko. Walipoingia ndani anamkuta Jongo ndo adui wao. Akarudi, vipi Torha, Mwarabu wapi? Mbona siku ile hivi? Sio Mwarabu. Kumbe nani? Torha, mbona sinakuuliza? Kushangilia kote kulikuwa kuna maana. Akaambia kwa nini? Ndo adui wao kumbe. Si Jongo huyo. Yule shekhe aliyokuwa analia kwa utamu wa Qur'ani akasimama. Nani? Jongo. Kama ndo yeye ajui chochote. Tuseme la ilaha illallah. Ajui chochote. Potezea muda wetu tu. Sasa bwana kaanza tena anasoma nyingine. Bismillahirrahmanirrahim. Unatupigia kelele bwana. Tunapumzika. Wakati mwanzo walikuwa wanalia hao. Tuseme la ilaha illallah. Ni mkasa wa kawaida babu yangu alinihadithia, lakini huenda una maana, kwa sababu binadamu sisi si kama majini. Sema la ilaha illallah. Kwa nini nimeanza kote huko nikazungumza haya machache? Tufungue kurasa ya Allah.
tuifungue sana Qur'ani, tujue iliyomo. Nini kimo ndani ya Qur'ani mpaka leo tujue sisi wallahi. Wengi katika sisi wa Islam, Qur'ani yenye sura 114 aya 6636 harfu 322,373 juzuu 30 ndani ya hayo mengi hatuyajui. Ndipo nipotaka kuanza main point ya mazungumzo wangu. Ndani ya yu msitu wa kitabu cha Allah mengi tumeghafilika nayo. Leo tutafungua kurasa muhimu katika sura ya 18 kitabu cha Allah, tujifunze kutoka hapo, tuseme insha Allah. Kurasa muhimu katika kurasa za kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye sura ya 18 lipo jambo limejificha, lipo jambo tunalifahamu lakini tunakumbushana. Kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndani yake tujifunze yaliyostahili kujifunza, tuseme insha Allah. Sura ya 18 ni suratul Kahfi. Kwa Kiswahili ni sura ya pangoni. Ndani ya sura hiyo kuna mkasa uliosababisha ikaitwa sura ya pango. Sema la ilaha illallah. Wala si mkasa tunaotaka kusimulia. Sema insha Allah. Wala si nia yetu. Am hasibta anna ashab al-kahfi wal-raqim kanu min ayatina ajaba if awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbuna rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ni mkasa uliokipa kijina sura yenyewe, mkasa wa vijana saba wa kizungu wa kitaliano waliokimbia ufalme wa mtu mmoja akiitwa Dakyanusi zamani hizo, wakalazwa na Mwenyezi Mungu pangoni miaka 309. Mtoka ufalme wa Dakyanusi mpaka zama za utawala wa Tartarusi miaka 309 Mwenyezi Mungu aliwalaza. Hii ndio sura ikaitwa jina hilo kwa ajili ya mkasa vijana hawa, tena ni wazungu, na kama desturi yao wazungu tabia zao kufuga mbwa, basi Mungu anasimulia mkasa wao au vijana na mbwa wao. Mimi siko katika huo mkasa, tuseme insha Allah. Lipo tunataka kugusa kwa uwezo wa Allah jalla jalaluhu jalla shanu, ili kujifunza kwenye Qur'an ya Allah. Nasimulia mkasa wa mtu mmoja ambaye Allah alimficha mtu huyu, na alikuwa uwena asingewenekanwa na tusingemfahamu bila ya Nabii Allah Musa na watoto wa Israeli. Nasimulia habari ya nabii aliyo hai mpaka leo hii tunayoishi. Baada ya mkasa huu ukaja mkasa mwingine, ukaja mkasa mwingine. Nabii aliyo hai kwa uwezo wa la ilaha illa Allah ndio nasimulia, na baadhi ya wana wa vyuoni wanamuita walii si nabii. Ngazi zote ukiingia unaweza ukapata stamina ya kusimama. Ukimuita walii wa Mwenyezi Mungu kwa maana si nabii, unayo stamina na mashiko utapata. Ukimuita walii kwa maana si nabii unapata mashiko, na nabii unapata mashiko. Sema la ilaha illallah. Mkasa wa mtu ambaye hakujulikanwa bila ya Musa na watu wake. Sema la ilaha illallah. Faida hiyo iko kwenye Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani ambayo imeshuka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndani ya usiku mmoja wa cheo. Tusome ndani mwe tujue mengi, badala ya kujua listi mzima ya wachezaji wa Manchester City na hata alioachwa leo asubuhi unamjua. Sema la ilaha illallah. Magoli aliyofunga jana mawili yote Yanga unayajua, nani kafunga na lilifunga funga vipi? Basi tutafute na nafasi pia ya kujua kitabu cha Allah. Ndio swaumu zetu zinakuwa swaumu kweli. Sema insha Allah. Huyu ni mtu
mtu anastahili afahamike, sio wakubeza kama tunavyotafakuri sisi. Nani ni mkasa wa ilmu? Mkasa wenyewe umejaa swala. Picha tunaweza kuchukua unwanu makali ikawa wafoka kulli dhi ilmin alim, eh, juu ya kila anayejua basi yupo ajuae zaidi. Musa mtoto wa Imran ndio sababu ya kujulikana mtu huyu. Huyu mtu maarufu anaitwa Balia ibn Malakani ibn Abiri ibn Shalihi ibn Falihi ibn Arfakhshadhi ibn Sami ibn Nuhu. Mungu anamtaja historia yake kwa sura 18 kuanzia aya ya 60 mpaka 82. Sema la ilaha illa Allah. Bani ibn Malakan ibn Abir ibn Falih ibn Shalih ibn Arfakhshadh ibn Sami ibn Nuhu. Ni kizazi cha mtami mtoto wa Nuhu. Mbali. Sema la ilaha illa Allah. Tuizoe Qur'ani, ndo maana yangu. Tujifunze aliyomo ndani ya Qur'ani, maarufu kwa lakabu yake wanamuita Hidhri, eh? Kunya Abul Abbas. Lakabu ni Hidhri. Sema la ilaha illa Allah. Ni vitu maarufu tu vinafahamika mpwani, haina haja kutafsiri sana. Lakabu nini, kunya nini? Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini ni nani Hidhiri? Ndio swali. Ili kuwaje mpaka mtu huyu akajulikanwa? Bani ibn Malakani ibn Abiri ibn Shalih ibn Falih ibn Arfakhshadhi ibn Sami ibn Nuhu. Ili kuwaje mpaka akajulikanwa? Bila ya Musa kwa nini asingejulikanwa? Kwa Allah imekuwa kuwa vipi? Musa ibn Imran sababu. Nabii aliyotajwa ndani ya Qur'ani kuliko nabii yoyote, na jina lenye sehemu nyingi liliyotawala baada ya jina la Allah ndani ya Qur'ani ni jina la Musa la mtoto wa Imran. Tunaanza na hapo kwanza. Musa katajwa kwenye Qur'ani mara nyingi kuliko manabii wote. Nabii Isa mara 25 tu takriban. Bwana Mtume Muhammadin mara tano tu, na ndio mwenye kitabu. Musa mala kadha kajaza kitabu cha Allah jina lake. Musa ipo sababu. Tumsole Mtume Muhammad. Kwanza, Musa kabla ya kuingia kwenye mkasa ilikuwaje akafahamika? Musa ndio zao halisi la Middle East, mtu wa mashariki ya kati, yani kuwakusanya Waarabu, Wakiti, Waisraeli. Musa ndo kakamilika katika vizazi hivyo. Sema la ilaha illa Allah. Tukiacha ule unabii aliyopendezewa na Mwenyezi Mungu, na Musa katika watu waliopendwa na Allah, wastanatuka linafsi, Mwenyezi Mungu alimwambia maneno hayo Musa. Musa kama Musa amezaliwa Misri, ni Misri wa kuzaliwa Musa. Mkipti na Mwarabu wa lugha, anaongea Kiarabu fasaha kuliko Waarabu. Sema la ilaha illa Allah. Musa Mwibrania wa kabila, Mkurdi wa asili. Sema la ilaha illa Allah. Lakini ni Mwisraeli wa kizawa, wa kizazi. Musa kama Musa ni sababu. Sema la ilaha illa Allah. Ni sababu Musa kama Musa, Musa mtoto wa Imran, ya kumjua Balia ibn Malakani ibn Abiri ibn Shalihi ibn Falihi ibn Arshashad ibn Sami ibn Nuhu. Musa kama Musa ni sababu. Ilikuwaje? Sema la ilaha illa Allah. Musa siku moja alisimama mbele ya watoto wa Israeli akatoa khutba ya ajabu sana. Alikuwa nao jangwani siku moja akawapa mawaidha kuhusu la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Hata kama ni somo tuongeze sauti. Tuseme la ilaha illa Allah. Musa.
alitoa hutuba ya ajabu imejaza ilmu mzito sana. Wakalia watoto wote wa Yakubu. Nikisema watoto wa Yakubu na maanisha ni wa Israeli. Sawa eh? Ukisikia Israeli maana yake ni Nabii Allah Yakubu. Haina maana nyingine ila hiyo. Ukisikia Bani Israel maana yake ni watoto wa Nabii Allah Yakubu. Tuseme la ilaha illallah. Musa kawahutubia wale wakalia wote, hakuna aliyobakia ila machozi yalimtoka. Hutuba imejaa ilmu, imejaa namna ya maneno matamu. Akasimama mmoja miongoni mwa wale watoto wa Yakubu Israeli, akisema Musa, Musa, hivi Musa yupo duniani mwenye ilmu kukushinda wewe Musa? Musa, umezaliwa zamani ambazo Firauni anachinja watoto wa kiume. Eh? Anawacha wanawake. Mungu akakupeleka nyumbani kwa Firauni ukalelewa. Wakati anawachinja wa mitaani, kumbe anayemtafuta analala naye kitanda kimoja. Si Musa wewe? Anamswifu Nabii Musa. Akamwambia Musa, umelelewa ukiwa na mikononi mwa adui Farao. Firauni. Musa, Mungu amekuleta, umetutoa kwenye makucha ya Farao. Tulikuwa tunateswa sisi, mateso ya ajabu sana na Farao. Kweli walikuwa wanafungwa mawe, mapiramidi yale. Eh, mawe wanafungwa mawe wale watoto wa Israeli wale. Wanayatoa Sudani kwenda kujenga piramidi kule Basri. Na hayana hata kazi mapiramidi, hata leo waangalie yanakaa watu ya. Ili wakionekana tu hawana la kufanya, naomba nyinyi mmekaa mnakula kula, kuna kazi jengeni piramidi. Tuseme la ilaha illallah. Musa, umetotoa shidani sisi wewe Musa. Lakini Musa, maajabu ulionayo, siku tulipotoka zetu Masri tunaitafuta Kanaani Falastini, kwenye ardhi ya babu yetu Yakubu. Musa, tulifika mahala tukaona bahari mbele, njia hakuna ya kupita ila bahari. Musa, tukakuuliza, akaja Yusha bin Nuni akakuuliza, fakad ghashaina Firaun wal bahru amamana umirta hauna. Firauni tayari anakuja na jeshi pamoja na farasi wa ajabu, anakuja kutuangamiza. Bahari iko mbele yetu, umeamrishwa na Mungu uje hapa Musa? Pale tukakuona Musa, wewe ni mwana wa chuoni uliopitiliza, kwa sababu pale tulishakwisha kufa. Jeshi linakuja nyuma, mbele hakuna njia, kuna bahari. Musa ukasema, semeni maneno haya. Tukayasema yale maneno, ikatoka sauti na kuamrisha, piga bahari kwa bakola. Bakola yako Musa imechana bahari, jambo ambalo halijawahi kutokea maishani mwa mwanadamu. Tuseme la ilaha illallah. Yani Musa baada ya wale kulia, sasa ndio mmoja ananyanyuka kusimulia, wewe Musa, yuko mtu anajua kukushinda wewe duniani. Ndio anampa hizi sifa. Tuseme la ilaha illallah. Lakini Musa, wewe Musa, ulituambia maneno, bahari kachanika. Dua. Hebu tunyanyue mikono tulikumbuka hilo dua kidogo. Tuseme inshallah. Tunyanyue. Wakati washaona bahari, Yusha bin Nun ibn Efraim ibn Yusufu alikuja kwa Nabii Musa, akamwambia, fakad khashina Firaun wal bahr amamana umirta hauna. Yesu, unalisikia hilo? Maana Firauni wana magurudumu yale ya farasi yanatembea. Sasa mvumo ule unaokuja ule kwa upepo wanasikia, anamwambia, bwana mkubwa, umesikia bwana mkubwa anakuja kutuua huyo? Wewe umejua umekuja huku. Kwani usituelekeze upande mwingine wenye njia? Mungu kakuamrisha uje hapa au umejijia tu? Musa akamwambia, semeni maneno haya. Haya ndo maneno yalipasua bahari. Nyanyua mikono tuseme inshallah. Akaambia, semeni Allahumma, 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 laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa anta almusta'anu wa alayka altuqlanu la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndio iliyopasua bahari zamani za Musa. Sema la ilaha illallah.
Sema insha Allah. Mungu huyo bwana akasema, Musa, tulipita kwenye mkondo wa bahari, maji yamewanya, Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza wewe Musa. Tufuka salama, rama sisi jisu na shuna yaona. Sisi, wanyama wetu, vizazi wetu, watoto wetu, wake zetu, tumevuka maji yamekatika katikati, tumepita kama nchi kavu. Tumepita na mifupa ya babu zetu. Unajua siku waliohama wa Israeli Masri, walifukua mifupa ya Nabii Yakubu na wana yote 11, 12 wale, pamoja na wake zake. Mifupa ya Nabii Yakubu alayhi salam walifufua. Wakaitia kwenye viroba vyao, wakachukua mifupa ya Yusufu pamoja na nduguze 12, wakachukua na mifupa ya mama zao wawili wale. Waliibeba kaondoka nayo ile. Sema la ilaha illallah. Kwa sababu wenyewe dhambi iliyowala ni wao wenyewe. Mwanzo wa asili ya Israeli, manake watoto wa Yakubu, ni wale wengine kumtenga Yusufu mpaka akahamia Misri, lakini akaja kuwa mfalme wa Misri. Baadaye njaa ilipowatanda, wakaenda wote wakahamia Misri kumfuata ndugu yao. Ndio hilo lililokuta baadaye, baada ya utawala ule wa Yusufu kwisha, target ikaja kwa bwana mkubwa Firauni mmoja, akaona nyi wageni mtanitambua. Tuseme la ilaha illallah. Yani kizazi chao ni iko. Kwa hiyo walinyanyuka na mifupa yao. Tuseme la ilaha illallah. Wanasema tulivuka sote sisi na kila chetu. Musa wewe. Lakini Musa, Mungu anatushushia manna na salwa kutoka mbinguni. Tumepigwa na njaa njiani, wakati tunakimbia kuja zetu Kanaani. Mwendo wa jangwani mahala parefu sana. Mungu anasimulia kwenye sura Al-Baqara, eh? Someni je, tusome tusikilize angalau haraka haraka Qur'an, tuseme inshallah. Maraki muda wenyewe si ndio hatuna, ndio tunasikiliza hivyo haraka haraka. Haya yote ninayosema mengi yao ni Qur'ani, lakini ndio nayasimulia haraka haraka. Tuseme inshallah. Mungu, tumepigwa na jua. Mungu akatupa akatuwekea juu yetu wingu. Tuseme la ilaha illallah. Kwa sababu yako wewe Musa. Wale walikuwa wanatembea jangwani, wingu likawa liko juu. Wingu linawafuata, jua kali, lakini Mungu amewafunika kwa wingu. Jangwani hawana pa kucha kupika. Mwenyezi Mungu akawa anashusha manna na salwa kutoka mbinguni. Nyama za kuchoma na ice cream. Tuseme la ilaha illallah. Hey, nyama zimechomwa uzuri na ice cream, wanakula wale hawapiki wao. Wakafika sehemu wakasikia chikiu. Musa akapiga bakora kwenye jiwe. Tuseme la ilaha illallah. Yakatoka chemchemu ya maji. Njiani wanaondoka tena, wanamkimbia bwana mkubwa, wanamkimbia Farao. Lakini Musa, kubwa zaidi ya adui wetu aliangamia kwa lile lile njia tuliyopita sisi. Tuseme la ilaha illallah. Firauni alitaka kupita naye pale pale, akafungwa pale pale akafa. Musa, hakuna mwenye kujua duniani kukushinda wewe. Hakuna mwenye ilmu. Mimi nataka nijue, utuambie yupo? Tuseme la ilaha illallah. Lakini anawaambia Musa, licha ya hayo umetuleta kutoka huko na huko, manna na salwa, chakula kinatoka mawinguni, hatujapata kuona toka ulimwengu uanze chakula cha mbinguni inashushiwa familia fulani, ila familia yetu sisi ya watoto wa Yakobo. Na wewe Musa ni sababu. Tuseme la ilaha illallah. Tunakwenda kumuona huyo mtu anatolewa kwa sababu ya haya. Tumsalie Mtume Muhammadin. Musa wewe sababu tunaletwa chakula kutoka mbinguni. Mawingu yanatufuata yenyewe. Wingu linafuata jamii, lakini hata mimi peke yangu nikaenda sehemu kwenda kujisaidia, wingu linanifuata, linakatika kipande cha wingu, linakwenda linamfunika mtu pale anapojisaidia mpaka anamaliza, jua alimpigi. Musa, yote haya mimi nimekusifu, lakini kubwa kuliko yote, Musa wewe unaongea na Mungu. Hakuna kiumbe ajapo alipata bahati hiyo duniani. Mungu anaongea, wewe unamsikia. Hata huyo babu yetu hajapata bahati hiyo, Ibrahimul Khalil. Ibrahimu alikuwa anashishiwa wahai tu na Mwenyezi Mungu. Lakini hata huyo babu yetu Yakubu alikuwa anashishiwa wahai tu. Hata huyo babu yetu Yusufu, manake katika vizazi vya manabii wote, nabii aliyokuwa yani katika kizazi kinaitwa kizazi kwa kizazi kwa kizazi, nabii ni Yusuf. Yusuf ibn Yaqub. Yaqub ibn Ishaq. Ishaq ibn Ibrahim.
Nabii mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume, mtoto wa mtume. Hata huyo Yusufu babu yetu hajapata bahati ya kuongea na Mungu. Bahati hiyo umepata wewe tu, unaongea na Mungu moja kwa moja. Allahu Akbar. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wewe Musa, Bwana anasema wewe Musa sikupatii mfano katika maisha ya ulimwengu. Alafu Mwenyezi Mungu ameshusha Taurati juu yako. Hakuna kitabu kilichopita kilichoshuka kile sheria na hukumu zaidi ya Taurati. Na ndio maana wale majini walimwambia walipotoka kwa mtume walisema sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Wameiacha Injili kwa nini? Injili, Taurati, Nabii Isa bin Maryam alikuwa na hukumu kwa kutumia Taurati. Hakuhukumu kwa kutumia Injili. Injili haina hukumu wala sheria. Ina makemeo tu, tuseme la ilaha illa Allah. Wala Zaburi. Kwa hiyo Wanaisraeli wote walihukumu kwa kutumia Taurati ya Musa. Tuseme la ilaha illa Allah. Na Qur'ani inafanana na Taurati kwa sababu ina sheria na hukumu ndani yake. Tofauti na Injili pamoja na Zaburi. Sasa majini ndio maana wakasema sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Tumesikia kitabu kimetelemshwa baada ya Musa, maana yake kina sheria na hukumu kama ile ya Musa. Tuseme la ilaha illa Allah. Wale yule bwana akasema mimi, yule bwana alipokaa chini baada ya kusifu sana, hatuzungumzi yote, tuseme insha Allah, wako jangwani wana wa Israeli wakalia tena. Baada ya yule bwana kumaliza maneno yale, wakalia tena. Si walilia kwa hutuba ya Musa iliyojaa ilmu, ndio mpaka huyu bwana akapata jazba ya kunyanyuka kusimulia. Basi alipomaliza pia kuzungumza zile habari, wakalia tena watoto wa Israeli. Musa akasema hakuna mwenye ilmu kunishinda mimi. Sema la ilaha illa Allah. Lakini nitakwenda kumuuliza Allah. Kwa misifu hiyo, kwa hiyo misifa wewe utasemaje? Misifa hiyo unasemaje? Tuseme la ilaha illa Allah. Binadamu kaumbiwa sifa, na hasa mwanamume upenda sifa. Binadamu anaitwa mwanamume, Mwenyezi Mungu amemuumba special, sifa anapenda. Wewe ukae usiku wa manane na mkeo kitandani mmelala, akwambia alafu mume wangu mimi nakuona huyu Baba Juma, kama mtakuwa siku moja mmeshikana mnapigana, anakupiga kabisa huyu, utajisikiaje? Utakaa kitako wewe? Uliza wewe utaki kujiona. Lakini akwambia mume wangu mimi nakuona hapa mta, hapa mtaani hakuna hata mwanamume wa kupanga mkono na wewe. Mtaani Temeke mzima wananijua habari zangu mimi nani. Kwa mchezo ni shapiga watu mimi wakakimbizana karibu 20. Kumbe hujapiga hata siku moja. Tuseme la ilaha illa Allah. Musa sifa zile zimempelekea kusema mimi ni mwana wa chuoni kuliko yoyote. Amekwenda kwenye mikati, mahala ambapo Musa siku zote anaongea na Allah juu ya mlima wa Sinai, kwenye mikati. Na hapo miongoni mwa mambo aliyokutana nayo Musa, haya Waisraeli walikuwa nayo kabla Mungu hajawaondelea. Tafadhaltukum ala alalamin. Baadaye wakaboronga boronga sana, Mungu akawaondolea hizo neema hizi. Ndio fujo unazoziona leo duniani. Na ukisikia watoto wa Yakubu, wala usikatae kwamba wana akili za ziada, Mungu ndio alijalia kuwa hivyo. Na Mungu haulizwi na ulilifanya. Isipokuwa baadaye wakaboronga, Mungu akaondolea neema zote. Sema la ilaha illa Allah. Wamebakia na ujenja ujenja mwingine wa kidunia. Lakini Musa kaenda kuongea na Allah. Na huko alikokwenda Allah, alikoenda kuongea nako. Moja ya masiku Musa baada ya kuongea sana na Mungu, akaambia mimi Mungu mnaona bora leo ni kuone. Alimwambia Mwenyezi Mungu Musa mwenyewe, Mwenyezi Mungu nionyeshe ni kuone. Mungu akamwambia Musa, huwezi kuniona wewe, lan tarani. Huwezi kuniona Musa, mimi sionekani. Hii bahati ya kukufanya wewe uongee na mimi inatosha, hakuna mwenye bahati zaidi yako.
tuseme la ilaha illallah. Bahati ya Musa haikufungwa, bahati zote za Musa hazikufungwa ila na Mtume Muhammad, lakini manabii wote wasingeweza kufunga. Mungu alimpa bahati Musa mzito, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na Musa kwenye mikati mahala maalumu wanakutana. Lakini Mungu alipotaka kuongea na Mtume Muhammad kampelekea buraku kipando cha ajabu, akapelekea wajumbe wawili malaika wa Allah, wakasafiri na Mtume kutoka walikotoka na safari yao mpaka Bait Maqdis Jerusalem, ikashushwa ngazi inaitwa Mi'raj, inatembea kwa kasi za ajabu mpaka mbingu ya saba. Lakini likashuka wingu pale Mkunazini, wingu lina kila aina ya rangi, likampeleka mpaka Mustawa, akatembea Mtume mpaka kwenye arshi, akazivuka arshi akavuka nini mpaka akaonana na Mola wake uso kwa uso. Mungu alipotaka kuongea na Mtume hakumpigia simu kama Musa, aliamua kumuita kwa hadhi ya Mtume Muhammad. Lakini Musa alikuwa anaongea naye mithili ya hiyo. Kwa hiyo Mtume, bila ya Mtume bahati za Musa zilikuwa ziko juu tu. Tuseme la ilaha illallah. Na ndio maana Waisraeli wa siku zote mpaka leo Mayahudi, ukisikia Yahudi hana mtume zaidi ya Musa. Na wanakuambia Musa ndio kipenzi cha Mungu duniani. Tuseme la ilaha illallah. Wale Mayahudi, na Mayahudi ikanuni yao Waisraeli na haramu yao wanaoifanya na dhambi zao, Yesu Isa bin Maryam wanamuita mtoto wa zina, hawamtambui kama mtume. Tuseme astaghfirullah mara tatu. Ndio akili zao ziko hivyo. Sasa wanashangaza watu wanajiita Kristo, wanawapenda Waisraeli, Waisraeli hao wanawatukana wao wanaojiita Kristo, ambao wanajiita nao wafuasi wa Yesu wasiojijua. Si tunaelewana uzuri hapo? Hey, wao mtume wao Musa tu ndio akwambia akatutoa kwenye makucha yule bwana mkubwa. Sisi si mara poka sana, lakini Allah yupo mtu anayo ilmu kunishinda mimi. Musa anamuuliza Mwenyezi Mungu, Mungu anamwambia yupo. Allah yupo. Yupo. Ina maana alikuwa kafichwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali linajibu yupo. Asingeuliza asingeonekanwa. Na kukosa ile hutuba ya Musa asingejulikanwa. Tuseme la ilaha illallah. Allah yupo. Yupo. Nionyeshe. Na ikiwezekana Mwenyezi Mungu nitume kwa mtu huyo niende nikasome ilmu. Mungu anaambia Musa nenda, ila ilmu niliyomjalia mtu huyo wala sikumsoma tu kwa daraja ya ilmu alionayo, uwezi hata kufatana naye. Sema la ilaha illallah. Yaani huyo ana elimu hata kufuatana naye yeye Musa huwezi. Daraja kubwa hiyo. Kusoma ni nafasi nyingine, lakini kuwa mpambe wa shekhe pia huwezi. Tuseme la ilaha illallah. Maanake kuna adabu za kufuatana na wanawachuoni. Sio ufuatane na shekhe tena kila akipita mwanamke, Allah hatari. Hatari yule hatari. Shekhe tena si unamvua nguo. Kafuatana na chizi, tuseme la ilaha illallah. Natoa mifano hai tu tupate kuelewa zaidi. Sema inshallah. Mifano ya kidunia. Musa akaanza safari. Musa lugha ya kileo ana mkongojo. Musa tegemeo lake la karibu ni Yushau ibn Nun, Yushau ibn Nun, ibn Frem, ibn Yusuf. Huyu ndiye aliyokabata bendera ya watoto wa Yakubu baada ya kifo cha Nabii Musa alayhi salam. Tondoke bwana mdogo, kuna mwana wa chuoni nenda kumtafuta. Bwana mdogo hana tena la kujiri. Ilikuwa ile ilikuwa vile. Yeye ni amri. Twende. Safari imeanza. Mtu anayetafutwa maisha yake mara nyingi anaishi baharini. Huyo mwana wa chuoni
alafu anaishi anapatikana sehemu ambayo bahari mbili zinakutana. Tuende tukamtafute huyo. Safari imeanza. Imekwenda safari, masiku yamekatika, uchovu umewashika. Kijana anamshauri Nabii Allah Musa ibn Imran, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Mungu, tumekwenda muda mrefu sana na safari yetu haina mafanikio. Vipi unaona? Aya ya 60 sura ya 18 Mungu anamwambia Mtume Muhammad, qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha matla' al-bahrain aw amdhi ukba. Kumbuka Muhammad, na ukumbushe umma huu, ukumbushe umma huu wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wewe mwenyewe ujikumbushe. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. موسى alipomwambia kijana wake Yusha bin Nun, bwana mdogo nimekwambia unipeleke safari, la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain au amdi hukuba, safari yangu hii unayoiona hii, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitoacha kwenda hii safari mpaka nifike sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, au nitakwenda zaidi ya miaka 80 nitamtafuta mwana wa chuoni. Musa alikuwa mbishi bwana, tuseme la ilaha illa Allah. Na ubishi wa Musa umeipamba Qur'ani ya la ilaha illa Allah. Kwa yale yote Mungu alionipa mimi, halafu yuko mtu ana elimu siwezi hata kufuatana naye? Haiwezekani. Mungu anasema falamma balagha majma'a baini ima nasiya utauma. Wamekwama. Walipofika makutano mwa bahari mbili, wamekaa juu. Pembezoni hapo ndo bahari zinakutana, kuna kama kichuguu hivi, yani kama kilima. Jabali. Bahari zina majabali yale mawe. Walipokaa pale, nasiya utauma. Chakula chao kilikuwa samaki, wakamsahau mahala pale. Watakhadha sabilahu fil bahri saraba. Yule samaki akaenda zake katika bahari katika njia ya maajabu yale, kwa kutumia kusota. Kwa nini? Samaki alishachomwa, Musa kalala kwenye jabali, Yusha ibn Nun yuko macho, samaki anataka chakula wanambega mega, lakini wimbi likapiga maji ya ile bahari ikagusa nyama ya samaki. Ilipogusa nyama ya samaki, samaki pale pale alikuwa kama hajachomwa, akawa hai, akawa anasogea baharini anaenda zake. Mahala hapo bahari wanayotafuta maul haya. Maji ya mahala hapo yakigusa maiti ya aina yoyote, yule maiti anakuwa hai hapo hapo. Muujiza huo. Yusha ibn Nun anamuona nabii kalala, na mara nyingi usingizi wa nabii ndani yake unapatikana wahai. Anasubiri nabii amke ili amwambie, nabii, nimeona miujiza hapa leo. Samaki wetu kaondoka, kaguswa na maji, kasafiri kenda bahari. Sema la ilaha illa Allah. Lakini alipoamka Nabii Musa tu, Yusha mambo yote akayasahau, safari ikaanza kuelekea kutafuta bahari mbili. Kasahau sasa. Si alikuwa anamsubiri amke? Kaamka kasahau. Falamma jawaza qala li fatahu atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sasa njaa imeshafika, uchovu wa njaa. Njaa ilipoingia, Musa anamwambia Yusha, atina hadha ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, leta chakula chetu tule, kwa sababu tayari tumekwisha pata uchovu wa njaa katika safari tunayokwenda. Tuseme la ilaha illa Allah.
Lete chakula chetu tule. Lete samaki wetu tule. Katika mkasa wa kuchekesha sana, tumsalie Mtume Muhammad. Aya hii kuna mtu mmoja alinihadithia, lakini mkasa wa kufurahisha. Ndio Waislamu tunavyotumia Qur'ani. Mtu mmoja alikwenda kwa mwenzie kwenda kufuturu mwezi wa Ramadhani kama hivyo. Anavogonga mlango tu, jamaa kaona huyo anayekuja atakatule wote, akachukua futari, ndizi na utumbo, akaweka chini ya uvungu wa meza. Na wangazija, alikuwa mgazija huyo bwana, wangazija anapenda sana ndizi na utumbo. Akamfungulia yule bwana alipoingia. Wameanza kuzungumza zungumza toka magharibi ile mpaka Aisha amna lofuturu. Na yule bwana kuangalia chini ya meza, futari kaiona, kaona hapa mimi siondoke mpaka kieleweke. Wanazungumza tu, wanazungumza zungumza pale. Amna lofuturu mpaka saa 2. Wameswali Aisha, wamemaliza, yule bwana karudi kaka. Kaona huyo famasiara atakula huyo. Wamezungumza mpaka saa 4, amna lofuturu. Mwenyeji akamwambia yule mgeni wake, mimi na tabia za kuswali sunna usiku. Nipe fursa kidogo niswali sunna. Akaambia wewe swali sunna, mimi nakusubiri. Bwana kaona da, hadi na swali sunna ananisubiri. Lakini kabla ya kufikia kwenye hatua hiyo alimuuliza swali. Una aya yote katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu umehifadhi? Bwana akamwambia na aya moja. Ndio akaisoma hii. Aya gani? Atina hada ana laqad laqina min safarina hada naswaba. Lete chakula chetu tule. Tayari tushapata uchovu katika safari yetu hii. Hii ya Musa alomwambia kijana wake, yule bwana ndo akaibwenga alipoulizwa una aya yote. Yule mgeni alivyoulizwa una aya umehifadhi kwenye Qur'an? Na aya moja. Wafikiria aya zote hata alhamdulillah hajahifadhi, kaifadhi aya iko kwenye sura 18. Huyo mtu anapofikiria kula tuseme la ilaha illallah. Unaya moja isome. Atina khada ana laqina min safarina hadha nasaba. Lete chakula chetu tule. Tayari ishapata uchovu katika safari yetu hiyo njaa. Yule mgeni akaona hili balaa. Uba msafu mzima kaifadhi aya moja tu. Tena aya yenyewe inahusu mambo ya mlo. Huyu atakula huyu. Ndio kamaa na swali sunna. Kaambia swali mimi nipo. Alipoenda kuswali bwana kanuia kwa nguvu ili amfukuze. Uswali sunna rakaa 100. Allahu Akbar. Rakaa 100 si lazima uage. Yule bwana akuaga akaenda nyuma yake na uswali sunna na mimi leo hapa mpaka subhi. Allahu Akbar. Yule bwana kusikia mpaka subhi kafungua mikono akamwambia njoo ule uondoke, una lolote? Tuseme la ilaha illallah. Mtu mmoja alihadithia kuhusu hii aya. Wajua mkikaa chuoni na ule umri wa vijana unakuwa na mambo mengi sana. Lakini lengo tutazame, tuseme inshallah. Musa anamwambia Yusha bin Nun, leta chakula. Yusha anamwambia Musa, araaita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta. Nabii, unaona pale tulipopumzika kwenye kile kijabali? Inni nasitul hut. Nimemsahau samaki pale mimi. Wama ansani illa shaytanu an adhkurahu. Na hakuna jambo lolote lilionifanya ni msahau yule samaki isipokuwa shetani ndo kanisahaulisha kukumbuka jambo, kwa sababu wakati anaondoka nimemuona. Watakhadha sabilahu fil bahari ajaba. Samaki si tushamchoma nabii, anambia yeye, lakini alipigwa na maji alafu akawa hai akaingia baharini pale pale. Sasa nini kimenifanya nisahau? Nilisubiri uamke ili nikuhadithie. Ulipoamka nimesahau, basi shetani ndo kanifanya nisahau. Musa anambia Yusha, dhalika ma kunna nabagh fartadda ala atharihima qaswaswa.
mahala pe, ulipomuona huyo samaki anaingia baharini kiajabu, ndipo tunapotafuta sisi. Inasemekana baadhi ya maulama wanasema walikwenda mwendo wa masaa 12. Mtihani wa la ilaha illa Allah. Ndio njaa ikaanza kuuma sasa wale tena. Kitoe kipande chetu cha samaki tu, tule tuendelee na safari. Araaita idh awaina ila sakharati fa inni nasitu al-huta. Nimesahau pale pale. Musa anahadisiwa na ushau. Alipokamata Musa, watakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Alipopigwa na rashasha za maji tu, akaingia zake katika bahari katika namna ya ajabu sana yule samaki. Musa anambia, dhalika ma kunna nabghu. Hapo ndipo tulipokuwa tunapatafuta. Fartadda ala atharihima kaswaswa. Wakafata athari ya nyayo zao mle walimokuwa wanapita, mule mule namna walivyokuwa wanakwenda. Wanakwenda zao kumtafuta bwana mkubwa. Tuseme la ilaha illallah. Musa ni sababu ya kuonekanwa kiumbe aliyofishwa na Allah jalla jalaluhu jalla shanu. Uwanda Allah na vingi amevificha siri ni yake, Mungu aulizwe. Na vingekuwepo sababu ya kuonekana, Mwenyezi Mungu angevifichua. Mungu ni siri iliyo ndani ya siri nyingine. Sema la ilaha illallah. Safari imefika, wamemwona. Wamefika pale mahala. Fawajada abdan min ibadina. Fawajada abdan min ibadina. Atainahu rahmatan min indina. Wa'allamnahu min ladunna ilma. Wakaenda kumuona mja miongoni mwa waja zetu tuliompa rahma kutoka kwetu, tukamfundisha ilmu za ndani. Tuseme la ilaha illallah. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina. Wakamkuta mja miongoni mwa waja zetu tuliompa rahma kutoka kwetu. Baadhi ya maulama wanasema ayin nubuwa. Baadhi. Tuseme la ilaha illallah. Tena wa'allamnahu min ladunna ilma. Mja huyo tukamfundisha kutoka kwetu ilmu za ajabu za ndani. Sema la ilaha illa Allah. Wamemkuta Yusha ibn Nuni pamoja na Musa yule bwana pale, lakini wamemkuta juu ya mawimbi ya bahari, wimbi zinapiga yule bwana na swali la kaambili juu ya kina cha bahari. Musa anamwambia Yusha, bwana mdogo, chuma tunachokitafuta ndo kile. Mimi na wewe tukijitia wazimu wa kwenda pale tutazama, subiri amalize ile ibada aje hapa tusalimiane naye. Sema la ilaha illallah. Mtu anaswali juu ya mawimbi ya bahari, wimbi zinamwacha, hazimzamishi, hazimsukumi. Ni bwana, salamu alaykum wa rahmatullah. Salamu alaykum wa rahmatullah. Akasimama mpaka kwa Nabii Musa ibn Imran. Wakatoleana salamu. Musa akajitambulisha, mimi ni Musa mtoto wa Imran. Bali ibn Malakani ibn Abil ibn Shalikh ibn Falikh ibn Arfakhshad ibn Sabi ibn Nuhu. Hidhiri maarufu kwa lakab. Anamwambia, wewe ndio Musa wa watu wa Israeli. Akamwambia, ndio mimi. Musa kawai kujitakama pale. Tuseme la ilaha illallah. Yeye anamjua kumbe habari zake anazo. Wewe ndio Musa wa watoto wa Israeli. Ndo mimi Musa wa Israeli, ndo mimi. Musa akamwambia yule bwana, safari yangu yote unayoniona, hal tabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Bwana mkubwa, hivi ni kufate ili nisome kutoka kwako katika yale aliyokufundisha Mwenyezi Mungu, mambo yenye uongofu? Lengo na makusudio kukutafuta wewe ni kusome mie. Mekuja kutafuta ilmu. Sema la ilaha illallah.
Musa anabembeleza ilmu. Musa anabembeleza ilmu. Tumsole Mtume Muhammad kwa adabu zote, na unapokwenda kwa shekhe kwenda kubembeleza ilmu, basi ubembeleze mambo yote, tubembeleze adabu uwe nayo. Sasa usije kama kuna mtu mmoja alipekwa na baba yake kwa mwana wa chuoni mmoja bali kabisa, kufika kule kijana balo miaka karibu 20 akasome ilmu, wamekula wamemaliza, basi yule bwana ambaye nimekuja kukabidhi kijana wangu mpe ilmu, wanazungumza hivi, kuna kuku wawili wakawa wanapigana majogoo pu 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 pu. Yule kijana akamwambia sheikh, wale jogoo muona mwekundu wangu mweupe wako, yeyote atakayepigwa tuangalie. Sheikh akamwambia nenda naye mwanao utaletea siku nyingine. Kwa sababu nitafundisha nini sasa hapa tena? Hapa tukashaanza kuchagua ujogoo tena hapa. Make chizi tuseme la ilaha illallah. Kuna adabu fulani binadamu wewe nayo, tuseme insha Allah. Musa naomba kusoma kwa hidhari. Bwana mkubwa anamwambia innaka lan tastati'a ba'ya sabra. Wewe uwezi kufatana na mimi alafu ukasubiri. Najua una hamu ya kujua, una hamu ya kusoma, lakini innaka lan tastati'a ma'ya sabra. Wewe Musa, wewe elimu aliyonipa mimi Mungu, uwezi kuvumilia hata siku moja kufatana na mimi tena. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Utasubiri vipi na mambo ambayo wewe hata ukufikiria utakutana nayo? Utasubirije wewe Musa? Sema la ilaha illa Allah. Ungeweza kufumilia mambo ambayo unaweza kukutana nayo na umeyazoea, wewe utavumilia. Mimi utakutana na vitu Musa huwezi kuvumilia. Musa kinganganizi akamwambia satajiduni insha Allah usabira wala aasi laka amra. Utaniona mimi bwana mkubwa akipenda Mwenyezi Mungu nasubiri kweli, mtasubiri mtavumilia, na wala sitakuasi jambo lolote safarini, naomba nije kusoma kwako. Sema la ilaha illallah. Satajiduni insha Allah sabira wala a'asi laka amra. Utanikuta akipenda Mwenyezi Mungu mimi nina subra, wala sitakwasi. Amri tabatani fala tas'alni an shay hatta ta uhditha laka minhu dhikra. Hidhir anamwambia Musa, fa in tabatani fala tas'alni an shay. Ukiwa unataka kunifuata na kuruhusu unifuate, lakini usiniulize sharti kubwa ninalokupa, usiniulize swali lolote njiani mpaka nikuhadithie mwenyewe. Hata uhditha laka minhu dhikra, mpaka nije kukuhadithia kwa nini nimefanya kitu fulani. Uko tayari? Musa anasema hilo dogo sana. Sema la ilaha illallah. Sharti lenyewe ndio hilo tu. Siulizi chochote. Wala sikuulizi wewe fanya unavyofanya. Mimi nisome tu. Sema la ilaha illallah. Mungu anasema fantalaqa hatta idha rakiba fis safinati kharaka قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. Wakatoka wali wale, sasa safari imeanza, karuhusiwa mfuate sasa. Hatta idha rakiba fi safinati kharqaha, wakafika pwani moja miongoni mwa pwani za zamani hizo, jahazi zimepaki wanataka kusafiri. Bwana Bali ibn Malakan ibn Abir ibn Falih ibn Shalikh ibn Arfakhshad ibn Sab ibn Nuhu akaomba, na akaomba vijana wa jahazini, tunataka kusafiri, nauli hatuna.
wakaruhusiwa kupanda jahazi bure. Musa na yule bwana wakaingia jahazini. Jahazi inakwenda, wimbi zinapiga, bahari imechafuka. Yule bwana akaitoboa jahazi katikati ya bahari. Bop! Maji yakaingia baharini, jahazini. Musa akamwambia, akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Yani unaitoboa jahazi ili sisi tuliomo tufe, nao watoto wametupa bila ya nauli, waangamize wakione kipato chao. Yani umeleta jambo baya sana, sijaona mtu umefanya jambo baya sana. Musa umeambiwa usiulize, tuseme la ilaha illallah. Lakini sasa Musa akiangalia baharini, katikati ya kina cha bahari, alafu unachezea chezea jahazi yenyewe ndio unaitoboa, haijatoboka, maji yanazama. Sema la ilaha illallah. Na unajua bahari kichafuka bwana, bahari kichafuka, kila mtu ana dua lake, dua kila mtu atasoma, bahari kichafuka, kuwa Allah wahadu Allahu samadu lam yalid, bahari kichafuka kweli, kuwa Allah mtu amalizi anashia ahadu ahadu, mtu anambia bwana bado hujamaliza, niachie ahadu ahadu. Sema la ilaha illallah. Bahari sio mchezo bwana. Kuna mtu mmoja, bahari ilichafuka, jahazi ile ilikuwa imepakia samaki wakavu. Unajua jahazi kama haijapakia mzigo mkubwa inacheza sana baharini. Sasa yule bwana alikuwa akachanganyikiwa mpaka akafungwa kitambaa. Akaambia Waislam, yuko nyuma kwenye formali huko zile. Nyuma kule. Yule bwana alisema Waislam, natoa sadaka samaki yao wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Samaki karibu gunia 20 samaki wakavu, atakula nani pale? Kumbe ndio sadaka ya mwisho mwisho, pointi za mwisho zile. Anajua umauti huapa tena, bora nitoe sadaka. Atanilipa Allah. Lewa nani? Hamna ataka anayefikiria kula samaki hakuna. Lakini akagawa sadaka. Mungu kaneshani mwaneshani kafikisha salama gambo. Kufika ngambo watu nagawana magunia ya samaki. Akaambia Waislamu sikueleweni. Ah, kule si ulitoa sadaka? Tulivyokuwa na dhoba kule ulisema kwamba umetoa sadaka. Waislam tusifanyane wajinga. Ile ilikuwa roho sio mie. Rudisheni samaki hapo. Tuseme la ilaha illallah. Bala manake bala. Wallahi Mwenyezi Mungu atuafikishe tufike salama. Tuseme inshallah. Manake leo naongea afya yangu mgogoro. Kwa uwezo wa Allah tufika salama. Tuseme inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu pia anikumbushe kumbushe, msisahau. Musa anauliza swali lakini anaonya, laqad ji'ta shay'an imra, umefanya jambo baya katikati ya kina cha bahari, alafu unatoboa jahazi bwana. Akhraqta li tughriqa ahlaha. Bwana mkubwa anamwambia Musa, alam akul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Alam akul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sikukwambia Musa huwezi kufatana na mimi ukasubiri? Musa kona tuseme la ilaha illallah. Swali hilo limekuja. Musa, sijakwambia uwezi kufatana na mimi alafu ukafanya subra? Alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sikukwambia wewe huwezi kuvumilia kufatana na mimi? Qala la tu'akhidhni bima nasit ولا ترهقني عن امري عسرا. لا تؤاخذني بما نسيت. موسى انا anajibembeleza kwa bwana mkubwa, la tuakhidhni bima nasit. Bwana mkubwa naomba usinihukumu kwa kusahau kwangu. Wala turhiqni, na wala usinichukie mimi, an amri usra, ukatilia uzito jambo hili la kusahau. Takize maraki au sio? Fanya wepesi tu, yani mara ya kwanza tuseme la ilaha illallah,
Mimi ni mara ya kwanza take ize kuluka faswa take ize tuseme la ilaha illa Allah. Nilipitiwa tu nilipitiwa. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala. Wakaenda wili wale mpaka wakafika sehemu kuna watoto wanacheza wengi. Bwana mkubwa akamkamata mtoto mmoja katika watoto. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala. Mtoto yule mdogo aliyokamatwa bado hajafikia balehe, vitoto vidogo hivi. Yule bwana akachukua kisu akachomoa. Musa anaona akamchinja yule mtoto. Damu zinaruka wala ba. Kule katoboa jazi lakini hili hapa anaua katoto. Bismillah ilaha illallah. Musa akamwambia aqtalta nafsan zakia bighairi nafs laqad ji'ita shay'an nuqra. Umeua nafsi ya mtoto mdogo bila ya makosa. Laqad ji'ita shay'an nuqra, umeleta jambo la kuchukiza zaidi. Ile la jazi mbali, lakini katoto waka kana dhambi gani unakachinja kama kuku wewe? Aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Umeua nafsi ya mtoto asiyeua. Laqad ji'ta shay'an nukra, umeleta jambo la kuchukiza. Qala alam akul laka innaka lan tastati'a maya sabra. Musa sikukwambia wewe huwezi kufatana na mimi ukavumilia. Musa kakumbuka. Sema la ilaha illallah. Sasa tani sawa nime lakini sasa katoto kadogo. Sema la ilaha illallah. Nimeghafilika kwa sababu katoto. Tumsalie Mtume Muhammad. Wakati yule bwana aliposema yale, akamchana yule mtoto bega lake la kulia. Bega la kulia likawa limeandikwa hadha kafirun la yu'minu billahi abadan. Mtoto huyu ni kafiri, hatomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milele. Sema la ilaha illallah. Lakini baada ya kumuonyesha alam akul laka innaka lan tastati'a maya sabra. Sikukwambia Musa wewe huwezi kuvumilia kufatana nami. Ile kauli imekuja pale pale. Musa ben sa'atuka an shay'in ba'daha fala tusahibni kad balaghta min ladunni udhra. Bwana mkubwa nimekumbuka sasa, nikikuuliza jambo lingine lolote baada ya mawili nifukuze. Sema la ilaha illa Allah. Kajikometi Musa alayhi salam. Haya nilisahau, ili hapa tena ndo damu unajua tena, lakini nikikuuliza lingine lolote nifukuze. Fala tusahibni, usinifanye mtu wako wa safari tena. Kad balaghta min ladunni udhra, utakuwa umepata udhuru kutoka kwangu. Tayari mimi nafaa kuwa sio. Bwana Mtume Muhammadin sallam hapa lilalama kidogo. Musa hana uwezo wa kuvumilia vitu vya yule bwana, wala asingekuwa na haja ya kujikomit. Mtume analalamika kwamba Musa asingejikomit, angevumilia vumilia akaombaomba msamaha hivyo hivyo, basi si wangewe tungepata hata mambo 20. Tuseme la ilaha illallah. Lakini yeye kajikomiti mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kosa la Musa kujikomiti, kad balaghta min ladunni udhra. Kasema mwenyewe kad balaghta min ladunni udhra, utakuwa ushapata udhuru wa kunifanya si tena mfaa katika safari. Fantalaqa hatta idha ataya a'la qaryatin istata'ama a'laha fa'abaw an yudhayifuhuma. Wakatoka wawili wale mpaka wakafika katika moja ya visiwa wana wavioni wanasema ni Patmos, leo tunasema Cyprus, sawa, lakini tuzungumze vijiji. Tuseme la ilaha illallah.
Fantalaka wakatoka wakienda hatta mpaka walipofikia idha ataya walipokuwa wamefika mahala idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha walipowafika watu wa kijiji fulani wakawaomba chakula wale watu wakakataa fa abaw an yudhayifuhuma ile dhifa ya kuwa wao wageni wakaikataa kijiji hiki unalipa chakula unalipa malazi hapa hakuna ugeni wala nini unalipa chakula unalipa malazi tuseme la ilaha illa Allah fantalaka hatta idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha faabaw an yudhayifuhuma wakatoka mpaka walipofika kwenye kijiji fulani ambacho hiko kijiji watu wao wakakataa kuwafadhili kwa ugeni wakakataa kuwapa chakula cha bure ila walipie wakakataa kuwapa nyumba za kulala ila walipie fawajada fi ajdaran yuridu an yanqadha faaqamahu bahati nzuri au mbaya wakati wanaondoka washanunua chakula washanua malazi wakakuta kuna ukuta mkubwa sana wanashindwa kunyanyua ule ukuta watu wa mji we unataka kudondoka ule umeinama namna hii yuridu an yanqadha faaqamahu unakaribia kudondoka ule ukuta na wale uwezo wa kujenga hawana hawana nguvu hizo ulijengwa miaka hiyo na watu wenye hali na uwezo yule bwana mkubwa akakamata ule ukuta kwa kiganja chake akausimamisha ukasimama sema la ilaha illallah kuta kubwa limeinama hivi lakini yule bwana akaligusa lile kuta likasimama sawa sawa likasimama kuta likasimama Musa anaona wale watu washenzi kuta ili njia wameiua ndo njia kubwa wameua kwa sababu ya ili kuta lakini hawana ihsani yoyote huyu bwana mkubwa anawafanyia ihsani akamwambia la ushita la takhafta alayhi ajra na wewe ungetaka kunyanyua huu ukuta ungelipiza kama walivyotulipiza chakula na kulala hii sasa anamparai tu lakini manake anaona kafanya sivyo ubaya kwa ubaya wema kwa wema hawa washenzi kwani wanyanyulia ukuta wakati wao wenyewe wametulipisha chakula na wewe ungelipa ungewaambia walipe afu ndo kanyanyua ukuta kwa sababu walivyonyanyua wakaona muujiza watu wa kijiji wakajezana wakaona ukuta ule ukuta umenyanyuka vipi kanyanyua mtu tena mtu mmoja kwa kiganja cha kidole cha mkono sema la ilaha illallah wakawa wanaitikidi ni muujiza wa ajabu sana kuta la ghorofa limenyanyuliwa kwa kiganja cha mkono sasa Musa akamwambia bwana mkubwa uwezo huo unao lakini ungevuta chochote sema la ilaha illallah yule bwana akamwambia hadha firaqu baini wa bainika sa unabiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra Musa hapa ndio mwisho wa safari yangu mimi na wewe nimekuambia usiniulize ulize na wewe mwenyewe ukasema ukiniuliza tena tufatuishi hapa basi hapa umeshaniuliza sijakujibu lakini hapa ndio mwisho wangu mimi na wewe safari yetu ila nitakupa tafsiri ya mambo ambayo wewe umeshindwa kuvumilia lakini hapa ndio mwisho wa safari yetu Musa akaona nishaji komiti kule akakaa kimya akamwambia amma safina tufakanat almasakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba jahazi tuliyoipanda ile ukashindwa kuvumilia ile jahazi ni ya watoto maskini sana vijana wale maskini sana wamehangaika wewe wakaunda jahazi yao na ile ndio safari yao ya kwanza jahazini nimetaka kuiharibu ile jahazi kuitoboa kule wanakokwenda hawajai kwenda wale watoto toka kuzaliwa kwa safari ya kwanza wanakwenda wamepata shida kuipata ile jahazi sasa kule wanakokwenda kuna mfalme huyo yuko pwani kila jahazi mpya ikija kama ile yao ikiwa haina dosari hata kidogo ile jahazi anaichukua na wale wenye jahazi anawafunga ikiwa inatobo kidogo tu haja anakuwa hana haja na ile jahazi wala wale wenye jahazi ana haja nao ndio maana mimi nimetaka kuiharibu ili nusurike asichukuliwe
Kwa mtazamo wa kawaida tusimamona huyu mtu muharibifu, tuseme la ilaha illallah. Kwa mtazamo wa tawili mtu anatengeneza, ndio ilmu mzito sana tawili. Tawili ni ilmu ya kutisha kabisa. Tuseme la ilaha illallah. Tawili ni fashfasa, kinyume mbele mbele nyuma. Unaweza kumuona mtu anafanya jambo baya ukamchukia sana, kumbe mwenzio ndio anafanya jema kuliko unaofikiri wewe. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini huyo awe na ilmu na hilo jambo. Kweli wale watoto walikuwa wanakwenda Urdun, na huko kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Manwahu ibn Jalandi al-Ardani, mfalme wa Magharibi huyo. Jordani ilikuwa. Manwahu ibn Jalandi al-Ardani. Kama angewakuta na ile jazi wasingerudi na jazi, na wao pia wangefungwa. Anamwambia, amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini. Mtoto niliyemuua ukaona gani kaandikwa kafiri, wazazi wake ni Waislamu wazili sana. Fakhashina an yurhika uma tughyana wa kufra. Tumechelewa kwamba watoto wa mtoto yule atawaangamiza wazazi wake wale wawili kwa uadui na ukafiri. Tuseme la ilaha illallah. Wale wazazi wake ni wacha Mungu, lakini kwa kuwa hai kwa yule mtoto kafiri, watakuja kukufuru na kuwa watu wa motoni. Fa aradna an yubdila umma rabbuhuma khaira minhu zakatan wa aqraba rahma. Tunataka Mola wao awabadilishie mtoto bora kuliko yule kwa mapenzi na huruma. Tuseme la ilaha illallah. Na kweli mtoto huyu alipokufa, wale wazazi walipata mtoto wa kike tena baadaye. Huyo mtoto wa kike aliozaliwa baadaye ndio alikuja kuwa mama mzazi wa Nabii Allah Yunus ibn Mata. Sema la ilaha illallah. Anakwenda anamwambia, wa ammal jidaru, na ule ukuta, fakala li ghulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ukuta wa mayatima wawili, watoto wawili mayatima mjini pale, watoto mayatima. Wakana abu huma saliha, baba yao alikuwa mtu mwema, lakini wakana tahtahu kanzu lahuma, chini ya ule ukuta kuna hazina kaweka marehemu baba yao. Ule ukuta ungedondoka, zile hazina zingeonekanwa, wale watu madhalimu wangeiba zile hazina. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo mimi nimeona moja, kwanza Abu Huma, wakana Abu Huma saliha, baba yao alikuwa mtu mwema. Haiwezekani watoto wale, ile hazina ije kuchukuliwa na wale watu wabaya tuliowakuta pale. Nikawahifadhia. Fa arada rabbuka an yabluha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Mola wako anataka wale watoto wafikie baleghe, ili aje kuwafichulia ile za nani hazina yao Mwenyezi Mungu aliyokuja kuwekea baba yao. Mungu aje kuwafichulia wakishafikia baleghe, wakishafikia watu wazima, zile mali zilizopo pale Allah atajalia kuwaondolea pale ule ukuta, na badala yake wataota, na wakishaota itachukuliwa kilichomo. Arada rabbuka an yabluwa ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Hiyo ni rahma kutoka kwako, kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, mambo hayo sikuyafanya kutokana na amri yangu, ila kwa ilmu alionipa la ilaha. Thalika ta'wili ma lam tastati' alayhi sabra. Thalika ta'wil ma lam tastati' alayhi sabra. Hii ni tafsiri ya mambo ambayo wewe umeshindwa kuvumilia. Ningekupa mengi zaidi, haya matatu tu madogo madogo ndo tunaanza. Yani kama ndo tunaanza safari umeshindwa. Tuseme la ilaha illallah. Je, huko tungekuwa tunakwenda ungeweza Musa? Tuseme la ilaha illallah. Na chini ya ule ukuta kulikuwa na mbao za dhahabu, baadhi ya maulama wanasema
wale watoto mmoja akiitwa Swarim, mwingine Asram, baba yao akiitwa Kashihi. Chini ya ule ukuta kulikuwa baba yao kazika mbao za dhahabu, zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna mola apataye kuabudiwa apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na mtume Muhammadin ni mjumbe wa Allah. Ajibtu liman aiqana bil mauti kaifa yadhhaku, na shangaa mtu anayakinisha kifo kipo vipi anacheka. Sema la ilaha illa Allah. Wa ajibtu liman aiqana bil qadar kaifa yahzanu, na shangaa mtu anayakinisha kuna kudura za Allah vipi anahuzunika kwa kupotelewa mali au watu, wakati anajua ni kudura ya la ilaha. Zile mbao za dhahabu zimeandikwa, zimezikwa chini ya ardhi. Sema la ilaha illa Allah. Hadha firaku baini wa bainika sa unabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, hapa ni mwisho wa safari yangu mimi na wewe Musa, nakupa tafsiri ya mambo ambayo wewe hukuweza kuyavumilia katika safari yetu. Sema la ilaha illa Allah. Wakafarikana watu hao wakaachana. Huyu ni mtu anapatikana katika kitabu cha Allah, kitabu kilichoshuka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ukiondoa hapo mpaka zamani za mtume Muhammad, kwa sababu huyu ninayemtaja alikuwepo kabla hata hawajazaliwa wazazi wake Musa. Huyo babu yake wa 5 wa 10 wa 20 huyo Musa, huyo babu yake hajazaliwa, huyu bwana tayari uhai. Ukifata silsila ya nasabu yake Yusha, yani Balia ibn Malakani ibn Abir ibn Farigh ibn Shalikh ibn Arfakhshadhi ibn Sami ibn Nuhu, babu yake wa 8 huyu bwana ni Nabi Allah Nuhu, babu wa 7. Babu yake wa 6 huyu bwana ni Nabi Allah ni Sami mtoto wa Nuhu. Na kutoka kwa Nuhu kuja kwa Adam ni karibu, na katika barnabi ya mitume ukitoka Adamu anakuja Nuhu. Dhurriyatan man hamalna ma Nuh, kuna baadhi ya wanatumia kalma tu abal bashar thani Nuhu. Sema la ilaha illa Allah, kwa sababu ya kile kizazi alichobeba katika safina. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo huyu mtu kwa kuitazama nasabu yake tu haiko mbali kwa Nuhu, na ukisema haiko mbali kwa Nuhu maana yake haiko mbali kwa Nabi Allah Adam. Amefishwa na Allah na aliishi kabla ya Musa, lakini Musa alimuona sababu ni hii, na si mmoja wala 20 wala 100 katika wanaochuoni wa salafi wanaozungumza huyu mtu yu hai mpaka leo. Sema la ilaha illa Allah. Lakini si hadithi moja ya utitiri wa hadithi zilizopokewa kwa mtume Muhammad kwamba huyu bwana amethibiti yupo. Na wapo wanaosema aliondoka baada zamani za mtume, wengine wanasema labda alivomaliza kafari na Musa alikufa. Hizi ni dhanna katika dhanna za ilmu. Bali Ibn Malakani uhai mpaka leo, miongoni mwa wanachuoni ambao hawana shaka na hili ni Imamu Nawawi. Sema la ilaha illa Allah. Siku moja Imamu Nawawi alikuwa anadarasisha kisa hiki ninachokupa mimi leo hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheka sana kule nyuma. Mtu mmoja akawa, lakini mgeni yule mtu sura yake haijaizoea Imamu. Akaambia, mbona unacheka cheka sana? Imamu anamuona yule bwana. Yule bwana akasema, namna huyu Imamu anavyohadithia safari yangu mimi na Musa, utafikiri yeye alikuwa miongoni mwa watu tuliokuwa naye safarini. Huyu ni bahari katika bahari za ilmu. Tuseme la ilaha illa Allah. Na anarejea hayo zaidi na ziada na wengineo. Na imekuja na swali la kaa mbili katika umma huu, swala mbili, swalatul fajri na swalatul asri. Na ndani ya hizo swala tunapeana mikono, si ndio? Tuseme la ilaha illa Allah. Hii mikono tunaopeana hii, baadhi ya maulama wanatuambia ukiona umempa mtu mkono, mkono wake laini mithili ya mkono usio na mifupa, huyo ni miongoni mwa huyo bwana mkubwa, huyo ndio hidhiri mwenyewe. Ukishaona umempa, mwambie bwana niombee dua, na dua zinatofautiana. Tuseme la ilaha illa Allah.
sio umempa mtu kono lake limegangamana kama pawa, huyo sio eh? Tuseme la ilaha illallah. Yani kama ule mkono wake hauna mfupa, basi huyo ni Nabi Allahi Khidri au Waliullahi Khidri. Lakini wengi wanatembea hivyo. Tuseme inshallah. Huyu anaswali swafu ya kwanza, mtu wa tatu au wa saba kutoka upande wa kulia. Sio kila msikiti na sio kila shekhe atamjua na kila muumini anamuona, ndo yale ninaosema. Sababu ya Musa kwenda kukutana na huyu ilikuwa ndefu. Tuseme la ilaha illallah. Sisi tunaelewana nikisema hivyo, kosa ile sababu na huyu tusingemjua. Ndo maana ya kusema maneno haya. Shika sana maneno haya. Kwa hiyo na wewe iepo sababu. Sio hao wanawachuoni wa salafu mbali huko, wanaovuoni akina imamu na tunaomba kama tumuombe Mungu tuseme la ilaha illallah. Maka kuna mtu alikaa siku moja akamwambia Allah nijalie kwa kudura zako, anaomba dua huyo. Nijalie Mwenyezi Mungu na mimi nimiliki ndege hata tatu au nne, Boeing 777 zile. Alafu baada ya ndege, Mwenyezi Mungu hapa kwenye ndege naona kama nimekutania, yani yeye mwenyewe kwa kwenye swala, kwenye dua. Sio faudi na dua za kuombewa na watu wakubwa. Tuseme la ilaha illallah. Hey, yani mwenyewe ameghairi tena. Mungu naona kwenye ndege kana nimekutania. Mungu bwana ndege mimi siwezi kumiliki. Mwenyewe anajipa kompo, yani mwenyewe anaongea peke yake huyo. Ndege mimi siwezi kumiliki. Wewe Mungu kijalia hata semi trailer moja. Semi trailer na sasa hivi inaweza kuwa shida, hata mkokoteni wa maji. Mkokoteni wa maji anangangania, mkokoteni wa maji ya Allah. Mkokoteni wa maji, mkokoteni wa maji. Sasa mkukutu na maji umengangania na umetia yakini, ndio dua atakayokubalia Mungu. Unapata, ungetia yakini kwenye ndege ungepata, kwa sababu alipo ndege kama wewe. Dua, kutana na mtu kama huyu mwambie kuombea dua. Tuseme inshallah. Lakini kama hilo halitoshi na jepesi na silo. Dua zetu zinachekesha siku hizi. Mtu mmoja alikaa msikitini akasikia mtu anaomba, Allah naomba viwanda vyangu visiungue. Sasa viwanda? Huyu jamaa na viwanda huyu. Alilala lakini huyo mtu akainuka. Naomba wafanyakazi wangu wasiniibie. Mungu nina mali mpaka sizijui. Meli zangu zisizame. Kwa yule bwana akaja nyuma yule tajiri naye anaomba dua. Allah kwa nguvu. Naomba 20,000 ya kula. Kwa nguvu kwa kweli. Tajiri kila kitaka kuomba 20,000 ya kula Allah. Yule bwana akamwambia bwana eh. Akaingia kwenye kote akamwambia bwana usije Mungu akaacha kusikiza mambo yangu ya maana. Akasikiza habari zako 20,000 hapa naenda bwana. Na yule bwana alivyosimama sana, mimi nilikuwa nakuomba wewe, nilikuwa simuombi hata Mungu wala nini. Kumbe alikuwa anamuomba yule tajiri. Ndio mikelele yote ile. Tuseme la ilaha illallah. Tumsalie Mtume Muhammad. Muhimu Qur'ani kuisoma na kuifanyia kazi. Sio tusome. Na sio Mungu amejalia nimefanya juhudi ya kumaliza. Tuseme inshallah. Kwa sababu hali yangu ya kiafya hainuruhusu kusema. Ndio maana mara nyingi wasisemi. Lakini leo nimesema kwa uchache, Mungu kaniwezesha kwa baraka ya somo. Walillahi alhamdu. Mshukuru Mungu. Qur'ani tuisome, tuifanyie kazi. Na nyinyi watu wazima, siku zote watu wazima kiambwa neno nafikiri wanafahamu. Tuseme insha Allah. Mtoto na mtu mzima wana tofauti kubwa katika kufahamu. Mtoto neno ukimwambia wanakuwa umwambie mara tatu ya daraja ya mtu mzima. Lakini mtu mzima ukimwambia kadha kadha, habari hizi nimesema bila ya Musa tusingezijua. Sema la ilaha illallah. Habari za huyu mtu bila ya Musa Mungu angeendelea kumficha huko kwenye makutano ya bahari mbili. Na vile vile bila ya haya pia tusingejua mtu huyu ni nabii anayeishi mpaka leo. Sema la ilaha illallah. Haya Mungu aulizwi kutokana na namna anavyopamba ulimwengu tunaoishi. Mtu mzima unaelewa mapema. Siri Allah anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri Allah anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mtu mzima anafahamu haraka. Siri ya Allah anayo la ilaha illa Allah. Lakini mtoto ukimwambia kitu weke mara mbili.
Sheikh wangu mmoja anatoka mfano msikitini. Amefariki huyo mtu kwa anachekeshaga sana. Asa siku moja msikitini mtoto katoka swala ya Eid kaibiwa kiatu. Analia tu. Kiatu changu kila kimebelezwa kiatu changu. Viatu vyangu mie vipi? Sheikh akaona huyo nimpeleke kwa Mungu. Akambia wewe usilie sana, mwachie Mungu. Yule mtoto akamwangalia Sheikh akambia hata nikimwachia kiatu chenye kidogo hakimtoshi. Yaani wewe alipoambiwa mwachie Mungu akafikiri amwachie avae. Tuseme la ilaha illallah. Lakini wewe ukiambiwa mwachie Mungu na maana atakulipa siku ya kiyama. Tuseme la ilaha illallah. Jumla ya yote tumekuja kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa haya machache tumetumia umeme wa msikiti. Walillahi alhamdu. Na juhudi tulifanya. Ya? Mungu katoa sadaka ya kanabia na wanawake. Ah, atakadua. Inshallah, Sheikh katoa sadaka. Kwa hiyo miongoni mwa sadaka hii 1500 basi tuchangie pia. Tufanye dua, tuseme inshallah. Juhudi za umeme na mambo mengine. Ili tuendelee siku nyingine tukipata afya kidogo. Afya ndo ngumu inakuaga kwenye kuelekea kwenye tukio hili zima la kuzungumza maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaongea kama unasahau, sio kwa ajili ya kusahau, afya nayo inaleta mgogoro.